gani? Hebu tujiulize hivi leo. Mara kwa mara tunachagua wale viongozi ambao hawastahili. Wakishapata usukani pale mbele na kuambia wanatusahau, manake wanajua eti hakuna kitu cha kufanya. Hivi ndio sema kitu kimoja. Vijana wako wengi sana hapa, mna raha nyingi sana. Mimi sijui mna shida kama gani. Lakini tunasema kuna kitu kimoja. Msafara huu wetu jinsi umeweza kujua kutoka kina Rashid na ma MCs na kina Roni, hatujakuja hapa kuweza kupigia debe mtu yeyote yule. Msiseme hata msafara huo wameweza kufadhiliwa na kiongozi yupi. Nobody has sponsored us to do this. Tunasema maana yake sisi tupende Kenya yetu. Na tungelipenda mara hii tuweze kuwa na viongozi ambao wanastahili. Viongozi ambao wana fitna bora. Mimi najua kitu kimoja. Hapa miongoni mwenu tuna viongozi. Kidogo tu nataka kijana mmoja, dada ama pengine wa kiume wa kike, aje hapa mbele niambie shida za wakazi wa Malindi ni yapi?